Ah ouais, t'es sûr, James, Yann, hein? James, you're live. Naam, hayawi hayawi, hatimaye huwa ni Jumapili nyingine njema. Tungependa kuwakaribisha katika mahojiano yetu ya leo, ambayo leo tutakuwa na kipa mkamataji maarufu sana hapa Kenya na kule kwao Burundi na Afrika nzima, Bwana Justin Ndikumana. Bwana Justin, karibu sana katika mahojiano yetu. Leo ni siku yako na wiki hii imekuwa wiki njema, kwa sababu jana tumepata habari kuwa mpira umerudi, na natumai mashabiki wako na hamu ya kukuona tena katika uwanja ukitesa watu. Kwa hivyo karibu sana kutoka zile pande za Burundi. Upande wangu wa kulia niko naye mhariri wetu mwingine James Mwema, karibu sana katika kipindi. Last week ndugu yangu tulikukosa kidogo, sijui labda ulikuwa umepotea, lakini wacha niwape nafasi mkaribie na mkaribishe wengine ambao labda wako karibu na nyinyi. Karibu sana James. Naam, nashukuru sana kwa kunikaribisha. Wiki iliyopita sikuweza kujumuika pamoja na nyinyi, lakini show nilifuatilia ilikuwa show nzuri kabisa, na nashukuru tumekuwa salama. Na leo naona tuna show bab kubwa kabisa, tuna Justin Ndikumana, yeye mwenyewe anajitaga the Eagle. So leo tungetaka kusikia kumhusu na atuelezee safari yake, mambo mengi, Burundi, Kenya, Saint-Eloi, Lupopo, Congo. Najua kuna mambo mengi ambayo tutajifunza kutoka kwake. Kwa hivyo nashukuru sana Heud, asante sana. Karibu sana. Na mimi naelewa wewe huongea Kifaransa. Sijui kama nyinyi wawili mshaiongea Kifaransa wewe na Justin. Ama Justin, Burundi hakuna Kifaransa. Hatujaongea Kifaransa na Justin, lakini huwa anaongea Kifaransa. Kuna wakati tulikuwa tunacheza na Horoya, nilipata nafasi ya kufanya translation ukalimani, kwa sababu Horoya ni watu kutoka Gini huko wanaongea Kifaransa, na nilijumuika nao. Kwa hivyo Justin peke yake ndo hatujaongea naye Kifaransa, labda tukipatana tuongee naye, maanake tukikianza saa hii hakuna mtu ataelewa hapa kwa stream. wapo atakaoelewa, sababu unafuatiliwa mahali pengi, pande za Burundi, pande za huko pia unafuatiliwa. Ah, sasa bo, sasa ja. Hey, mshaanza na mimi sielewi. Sasa mimi najua bonjour, bonjour peke yake, comment tu t'appelles, na hey, na sijui hizo nyingine nimesahau. Lakini pia ningependa kukumbusha mashabiki wetu kuwa sisi huwa na Twitter handle ambayo ni ya Kifaransa, ambayo ni ya kipekee yake katika nchi hii ya Kenya. Ni klabu ya Bandari peke yake ambayo iko na Twitter handle, na kwa sababu hilo ni kwa sababu ya kuwa katika timu yetu tuko na watu ambao wanaongea Kifaransa kama Justin, kama Yema Mwana, kama Felimu Lumba, na kochi wetu pia anaongea Kifaransa kizuri sana, na James pia anaongea Kifaransa kizuri sana. Asa itabidi mimi niende shule. Lakini karibu sana Justin. Karibu katika kurasa yetu ya Facebook. Tumefurahi kujumuika na wewe, angalau leo watu wapate kukujua. Watu wanajiuliza sana, Eagle, Eagle, Justin Ndikumana. Umevuma sana, nakumbuka ulichukua award mwaka wa 2018 na kama second best goalkeeper, na award hiyo ilikuja Bandari bado vile vile wakati tulikuwa tumejumuika na Faruk Shikalo. So karibu sana katika kipindi Justin. Labda tueleze uhali gani? Saumu imekulemea ama? Sidhani umenipata. Pata vizuri kidogo, samahani. Na kukaribisha katika kipindi Justin, na ningependa ukaribie kwenye kipindi. So nilikuwa nakuuliza labda waendeleaje, uhali gani? Hali ya afya? Labda saumu imekubana. Naona wapata shida za mitambo. Sijui kama unapata sasa Justin. Wajua Justin amevuka boda. Sasa kule kwao labda mitandao itapata shida kiasi. Lakini ni vyema. Karibu sana Justin. So bado kabla tuanze kumuuliza Justin maswali, James, naona wiki hii
president ametufungulia michezo. Je, umesikia raha kama vile mimi nilivyosikia raha? Na raha sana, maanake yani tulikuwa tuwasubiri, hatujui, tulikuwa tujui yani itafunguliwa lini, lakini sasa hii tunafurahi. Kuna watu wengi ambao wameathirika na hiyo tuwezaita kama tuseme kama lockdown, si lockdown, cessation of movement, na watu wengi walikuwa wameathirika kwa michezo, sekta ya michezo watu wengi sana walikuwa wameathirika. Kwa hivyo tunafurahi sana, pia tulikuwa tumemiss kuona bandari, burudani, full burudani tulikuwa tumelimiss, na sasa hii tunajua kuwa timu inarudi. Kwa hivyo tumefurahi sana, mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana. Vizuri kabisa. Sasa na hii second leg naona kuna mechi ngumu ngumu kidogo hapa, itabidi tunarudiana na Gor Mahia away, bado tuna FC away, kuna mechi ngumu Nzoia away, tunakaribisha Kariobangi Sharks, lakini tuanza na Bidco kabla tufunge awamu ya kwanza ya ligi. Je, waonaje hii mechi yetu na Bidco kimaoni yako? Kwa maoni yangu mimi naona hii mechi ya Bidco ni muhimu, ni ya muhimu sana, kwa sababu tulikuwa tu kwa sasa tumecheza mechi saba bila kufungwa, mbili katika hizo ilikuwa ni sare, na ni vizuri ku maintain kuendelea na hiyo momentum, ambapo next Bidco tunakaribisha nyumbani, kwa hivyo hapo lazima tukiwin, yani ningependa sana tuwin, tukiwin momentum yetu itaendelea mahali ambapo tulikuwa, kwa sababu tunaelekea kileleni. Kwa hivyo hii game itakuwa ngumu kweli, Bidco ni wagumu, lakini sisi tunatarajia ushindi, manake Mbaraki huwa hapatoki mtu. Kweli, na juzi nilipata nafasi ya kutembelea uwanja wetu wa Mbaraki. Naona umekuwa kama Old Trafford. Umeng'ara sana, yani umepata nafasi, manyasi ya na umetengenezeka vizuri sana. Sasa mimi nangojea burudani pale. Ningawa bado naona kulingana na Ministry of Health nadhani mafans bado watakuwa hawako, lakini watapata burudani vile vile. Kimaoni yako bado James, naona swali ambalo nitakuuliza tena gumu kidogo, lakini je, waona momentum ya teams itakuwa imeshuka ama itabaki pale pale? Naweza sema momentum itashuka, lakini si ya timu yetu pekee, ni timu zote, kwa sababu watu walikuwa hawafanyi mazoezi kwa pamoja, kila mtu alikuwa afanya mazoezi kivyake. Sasa mpaka timu zikutane, ile chemistry ambayo ilikuwa ijengwe kwanza, ndio wachezaji wakishapatana wacheze vizuri kwa pamoja, ile najua hiyo makocha wamejiandaa kufanya kazi kama hiyo. Kwa hivyo momentum kidogo itashuka, lakini si kwa Bandari peke yake, ni kwa klabu zote za Kenyan Premier League, kizingatia kuwa michezo ilisimamishwa ghafla. Kwa hivyo haitakuwa kama kawaida, lakini kitu ambacho mimi najua ni kuwa Captain Lastrick ilikuwa ni wiki iliyopita alikuwa hapa akatuhakikishia kwa wachezaji wanawasiliana na kila mtu anafanya mazoezi, na akasema kuwa wako tayari just in case rais atangaze, na hivi rais ametangaza kuwa wizara ya michezo ishughulike kuhakikisha kuwa michezo imerudi. Kwa hivyo sasa hii najua kuwa wachezaji kulingana vile tulivyoahidiwa na captain wetu Bernardo Dhiambo, tunatarajia burudani bado iendelee pale pale. Vyema kabisa, vyema kabisa. Sijui kama Justin amepatikana sasa, labda hitilafu za mitambo zisharekebishika. Justin, unanipata kweli? Naam. Yes. Unanipata sasa? Sasa nakupata, lakini na katika katika, but tutajaribu kusikia hivyo hivyo. Pole sana, labda network yetu pia iko na saumu. Naona, unanipata Justin? Nampata Justin? Kupati. Au ni pati? Kupati. Katika sana. Naona bado. Na katika kiasi. Labda kuna itilafu kidogo. Lakini ni vema kuwa mpira umerudi hivi sasa. Tulikuwa tumekaa nyumbani kiasi. But haya yote ni kwa ili kujilinda sisi wenyewe na wale ambao tunaishi nao na tunawapenda. Lakini pia ni vema kuwa president ameamua kuwa michezo ianze kurudi. Na James, naona matayarisho ya timu ya taifa yameanza. Je, unafikiria nani mwingine ana deserve nafasi ya kwenda katika timu ya taifa?
Eh, mazee hapo kwetu wachezaji wote wazuri. Yaani wale makocha wa Harambee Stars wafunge macho tu alafu wapote wote. Anyway, tuna wachezaji wazuri ambao wamekuwa na form nzuri. Chetambe huyo tayari tunajua tayari alikuwa Harambee Stars na akaonyesha uzuri wake, akapea na assist moja safi sana. Kwa hivyo Chetambe huyo Harambee Stars 100%. Abdalla Hassan hata sitaongelea. Acha watu wenyewe wanajua shughuli yake. Wapo wengi wazuri, yani wachezaji wetu wote wa Bandari ni wazuri tu. Ni ile tu momentum. Sahi Mosha pia ana momentum mwingine nzuri sana, amefunga mabao recently. Kigan Ndemi pia anajitumatuma. Tunaona kuna returns ambazo analeta almost katika kila mechi. Kwa hivyo tunatarajia pia, na pia wachezaji wetu ambao ni wa nchi zingine kama William Wadri, Kasumba, Ndikumana tunajua yeye ni regular huko Burundi. Tunajua kwa katika national teams wachezaji wetu karibu wote wana deserve. Kwa hivyo ni tungoje tu uamuzi wa makocha wa timu za taifa tujue kutaenda vipi. Kweli kabisa. Abdalla amekuwa moto sana kwa national team. Products za Bandari zote zimekuwa zikileta mazao. Pia naona katika kalenda ya mpira hapa Kenya kuna Sekafa Kagame Cup pia haiko mbali sana. Na kuna mechi za World Cup qualifiers ambazo zinakuja. Je, una maoni gani upande huo wa hizi World Cup qualifiers? World Cup qualifiers, kwa uzuri sasa hii Harambee Stars ina momentum fulani, tulitoka sare na Misri na tukamfunga Mtogo huko kwao, na unakumbuka Abdalla Hassan alifanya mambo yake kwa mechi zote hizo mbili. So momentum si mbaya, na naona coach Ghost Mulee ni kama ameanza kujenga kikosi chake mwenyewe. Kwa hivyo tunatarajia kuwa hii World Cup hii naona kuna uwezekano fulani yani, lakini wacha tungoje tuone. Ingawa mimi naona kuna uwezekano fulani sahihi kulingana na vile timu imeanza kujengwa upya na kuna wachezaji ambao wanajituma ambao hawakuwa regulars wakati huo. Kweli kabisa. Katika timu ya taifa ya Harambee Stars tunaye yule mkufunzi wetu Tahir Muhyiddin, sisi upenda kumuita profesa. Naona ameongeza uzito kidogo katika timu ya taifa, na hizo ni mmoja wa products ambazo zimetoka hapa Bandari ambazo zazidi kusaidia nchi yetu. Na katika under 23 kuna vijana hapa kama kina Mastermind, naona bado miaka yao iko. Kuna Washe, Alphonse Washe anakuja vizuri, ambaye amechezea timu ya taifa huko under 23. Ndugu yangu James, wakuonaje? Umepotea kidogo, nimesikia tu umetaja Mastermind amechezea timu ya taifa, sikusikia statement yote. Ulikuwa umepotea kidogo tu. Nilikuwa nauliza kuhusu huko under 23. Wanakuonaje? Okay. Manake tuna vijana wadogo wadogo hapa. Kina Alphonse Washe, kina Mastermind, kina Kigan ambao wamecheza katika ile national team na miaka yao yawaruhusu bado kucheza hadi kufikia sasa. Je, unaona nani akitangamana nao hivi karibuni? Mastermind ni regular huyo tayari, kama yani national team itamwangalia, huyo ni mtu ambaye ana deserve kupata nafasi hapo. Alafu pia ningependa kutaja wachezaji wengine wazuri sana wa Bandari. Hawajakuwa regulars kwa Bandari lakini ni wazuri. Nimeona wakicheza na watu wengi wameona wakicheza na wamewasifia. Tuna Washi. Washi mechi yake ya mwisho alicheza ile ya Gor Mahia. I think aliingia kipindi cha pili na alileta, alikuja na push nyingine nzuri sana. Washi ni mchezaji mzuri na alikuwa pia ametoka timu ya taifa ya wachezaji wa chini ya 20 nadhani. Kwa hivyo Washi pia anastahili. Alafu kuna huyu mchezaji mzuri mtoto mdogo, hata ni kama kitambulisho alichukua juzi juzi tu, anaitwa Hamid Mohamed. Huko kwetu tunamuita Messi. Hamid ni moto wa kocha mbali. Anatoka mtaa mmoja hapa nyuma waitwa Bakarani. Wenyewe wanapenda kuita Selewa. Selewa ni kama Soweto kule South Africa. Yaani ni home of talents. Lakini huko kwetu tunamuita Hamid Messi. Saizi unfortunately yako na hamstring injury. Naona anaweza labda atakuwa na uwezekano wa kurudi, lakini tutajulia baada ya kupata ripoti kutoka kwa daktari. Naam, sijui kama no. Justin anipata hivi sasa. Akipata nakupata vizuri. Vizuri. Ulikuwa unaendelea, James?
Ni sawa tu, kama Justin amerudi sasa turudi showni yake sasa. Justin, karibu sana kwenye show. Naona sasa mitambo imerudi. Ama labda ilikuwa ni Saumu, Justin. Labda basi niseme nimechangia pia. Kweli kabisa. Je, hali gani Justin? Tumekukosa sana, hatujakuona uwanjani. Hebu tujuze uko hali gani? Sahii niko salama, namshukuru Mungu. Nilipotoka bandari nikakuja games za AFCON qualifiers. Nika nyumbani nikatest positive for COVID-19. Nikaenda isolation pale. Nilichukua muda kidogo, basi sasa hivi namshukuru Mungu. Niko salama. Nadhani unaona sasa hivi niko nyumbani. Naam. Familia endeleaje Justin? Najua wewe ni mtu wa familia, unaipenda sana. Kama kawaida, sasa tunatumika kwa ajili familia iishi kwenye mazingira mazuri bali. Familia pia wanaendelea vizuri. Safi, karibu sana Justin katika kipindi chetu cha mahojiano. Mimi nakutambua kama kipa mkali sana hapa Kenya. Na katika jedwali la wale wenye clean sheets, na kuona bado uko pale juu juu waolea. Je, tutarajie vipi mwisho wa msimu? Unajua kila mtu anaweka malengo, na pale ligi inapoanza hakuna mtu anataka kuwa mshindi. Hakuna mtu anataka kuwa wa mwisho, samahani. Kila mtu anakuwa anataka nikimaliza hii mwendo niwe pale juu, niwe keleleni, niwe mshindi. Na namshukuru Mungu sikuona mwendo bado unaenda vizuri, na ningeomba tu mashabiki watarajie mambo mazuri hapo hapo mwishoni, sababu kila mtu anataka kupanda kwenye ile stage na kunyanyua kile kitu kinaitwa Golden Glove. Najua ulikinusia kidogo mwaka wa 2018, lakini kikakuja bandari. Je, mwaka huu kitarudi bandari? Sasa naona mwaka huu itabidi nifanye tena bidii irudi bandari. Ikawa sasa mimi ndio nakileta. Safi kabisa. Justin, karibu sana. Ingekuwa leo hakuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, najua ungekuwa ushakula chakula chako ukipendacho ambacho mimi nakijua. Sima na omena. kwa kweli mimi napenda sima sana. Sasa ukiongea sima, sima watu wa Kenya Mombasa wanakuelewa, lakini watu wa Burundi, Kongo na ngambo zingine hapa hawakuelewi. Sima inamaanisha ugali. Ugali eh. Huku kwetu ukisema wajua... sima Burundi ukisema sima inamaanisha cement ya kujengesha nyumba. Wajua huku kwetu pwani sima ni kama vile tunaweza kusema mchele na wali. Mchele ni mbichi, alafu wali ni ule ulioiva. Sasa pia huku sima ni hivyo hivyo. Sima ni unga uliotiwa uji lakini haujakuwa mgumu sana, na ugali ni ule ugali mgumu kabisa. Lakini karibu sana katika show. Nafurahi sana kukuona ndugu yangu. Nafurahi kuwa mpira umerudi, na nasikia ulitest positive. Unaendeleaje kihali ya afya? Sijui kama unipata sasa. Sijakupata vizuri kidogo, na katika kidogo. Pole sana. Naona hali ya mitambo bado iko na shida. Nilikuwa nakujulia kuhusu hali ya afya. Hapo awali umesema kuwa ulitest positive ya COVID-19. Je, waendeleaje kihali ya afya? Namshukuru Mungu kwa kweli. Sasa hizi nimesha test negative. Ilikuwa tu niko kwenye harakati. Unajua tena sasa hivi ligi inatangaza. Kwenye harakati za kumalizia mambo kwa ajili ya kufanya kazi yangu kubwa. Sasa Justin, swali langu la kwanza niliulizwa nikuulize, ni kitu gani kilikuchangia uwe kipa? Sio kama umenipata. Kwa bado vijana wadogo. Naam. Unajua pia kwanza kila kitu na inaombaka mtu kukipenda, na pia ni kipaji. Sababu mimi nilipoanza football sikuwa goalkeeper. Nilipoanza football mimi nilikuwa nacheza ila ni ya defenders. Nilikuwa nacheza 3 2 4 5.
na kuna muda mwingine hata nilikuwa najaribu nilikuwa najaribu kuwa number 6. Basi ikatokea tu nikajisikia tu wacha nianze pima na nikatokea tu kupenda hata wakati nilipoacha kucheza juu sana sana nilikuwa cheza fullback tu. Nilipotokea kupapenda sana nikaanza hata watu wengine walianza nikata nguvu nasema hapana hapa kwa namba 2 ilikuwa kuna kufaa nini kama height kama sometimes speed ma crosses na ile nguvu ya kuziwia akasema no ibidi ubaki nafasi ya fullback. Lakini unajua kila kitu ni kipaji, kama Mungu ameandika utakuwa hapa na utakuwa kibali. Sasa nikaanza tu kucheza. Siwezi kusema eti kuna mtu alini impress, lazima ufuate, hapana, ilikuja tu hivyo automatic. Hiyo ni vyema kabisa. Mimi sikudhania kama wewe ulicheza backline. Saizi ungekuwa unacheza backline ungemweka nani benchi? Ndio italeta kwa swali langu la pili nikuulize. Usingekuwa kipa ungecheza position gani hapo uwanjani? Nisingekuwa goalkeeper ina maana ningekuwa cheza saa hiyo, ningekuwa cheza hiyo position tu. Sasa ingebidi wakina Otewa, Dante, wakina Meja au wote wanaocheza position yani wangekuwa na kazi ndefu. Ungemweka Meja benchi kweli? Yani watu wote wangekuwa kwa hiyo position wangekuwa na kazi ndefu kabisa. Safi kabisa Justin, safi kabisa. Sasa swali langu la tatu niliuliza na mwanadada mmoja katika kurasa zetu za Twitter. Aliniuliza, Justin, baada ya mpira unaazimia kuwa nani? Labda baada ya mpira unamuelekea utafanya nini baada ya mpira? Unajua baada ya mpira mimi players wengi wanajaribu kuwa coaches. Mimi baada ya mpira sababu kupeana pia experience ambayo nimepata. Sikuwa napenda kabisa kuwa coach, lakini nitakuwa nimelazimika sababu experience niliyopata lazima pia niachie wadogo zangu sababu nimeona mafaa. Sorry. Sababu nimeona mafaa ya kuwa goalkeeper na nitakuwa goalkeeper trainer. Hapo hapo pia napendaga sana kuwa agent. Yaani niwape experience wale ambao nitakuwa nimeacha nyuma yangu, alafu na niwafungulie pia milango ya kuwatafutia mahali pia kwa kuwaweka ili pia ile experience ambayo nitakuwa nimewaachia waende pia wanaionyesha ndani, nje ya nchi, nje ya bara hivyo. Hayo kabisa, hayo ni maazimio mazuri. Labda siju kabla niendelee, ndugu yangu James, uko na maswali gani uliopata katika kurasa zetu ambao ungependa kumuuliza Justin? Namuona alikuwa yeye asema angekuwa namba 2. Je, unaona angemweka Otewa wa benchi? Otewa ni mzoefu sana hapo Justin hapo. Anyway, Justin ningependa kukuuliza. Hapo Bandari FC umeka kwa club kwa muda mrefu. Lazima kuna wachezaji fulani ambao umeshikamana nao sana. Unajua huku Mombasa kuna watu ambao wanaweza kukutoa kupeleka kwa mamantilie, kupeleka sijui Forodhani, Barka huko maeneo. Labda ni mchezaji yupi ambaye waweza sema sasa hivi mmeshikamana naye sana, yani rafiki yako, yani yule mmeshikamana naye sana hapo Bandari FC? Unajua nilipoingia Bandari kuwa na ndugu wa baba, ndugu wa mama, mjomba, ina maana Bandari iligeuka kuwa familia yangu hapo Kenya na hapo Mombasa. Kwa kuwa mkweli, nikikwambia ni player fulani ambaye ndio nashikamana naye sana, ndio rafiki yangu, nitakuwa nadanganya. Sababu Bandari nzima ni rafiki zangu wote, naongea na kila player. Wala hakuna eti huyu tunaongea naye sana. Kila player naongea naye kama ndugu, kama rafiki. Sasa nikisema nikutajie mmoja, nitakuwa nakudanganya. Yeah. Okay. Alafu naam. Swali lingine kabla nirudishe kwa Heud. Naam. Tangu uje Bandari najua kumekuwa na mabadiliko ya makocha kadhaa. Nadhani uliyempata labda ni Mwalala. Alafu Coach Ken akaondoka, Twaira akashikilia kidogo. Alafu ndo tukaletewa Kasambungu. Unadhani labda hayo mabadiliko kidogo yanaweza kuwa ni mazuri kivipi, kama kuna any positive thing, ama yanaweza kuwa yameathiri club kivipi?
ya kupata vizuri kidogo. Nasema kumekuwa na mabadiliko kidogo ya wakufunzi ya makocha kwa timu ya Bandari tangu uje. Nadhani ulimpata Mwalala, Mwalala alipoondoka ukapata coach Ken. Coach Ken alipoondoka Twahir, Sheikh Twahir akashikilia kidogo. Alafu sasa hivi tuna kocha Kasambungo. Unaweza sema labda hali iko vipi, wachezaji wana adapt vipi, labda kuna kitu gani kizuri ambacho unaweza ongelea kuhusu mabadiliko kama hayo? Kama nakuelewa vizuri, unauliza kulikuwa na mabadiliko ya makocha, nilikuja tamu ya Mwalala, baadaye pakaja coach Twahir akashikilia kidogo, pakaja coach Ken, alafu tena coach akashikilia kidogo, tena pakaja huyu kocha mpya. Kama kuna mabadiliko fulani ya positive, kama ndakuwa nimekuelewa vizuri. Yes. Unajua football, hakunaga mtu mwenye anakuaga anajua kila, anajua vitu zote. Na football pia ni kila coach huwa na philosophy yake. Tunaweza tukasoma class moja na wewe, lakini gisi tutaenda fundisha, tutafundisha tofauti. Kila mtu anakuwa anaweka ile philosophy yake mbele. Unajua Mwalala alikuwa na philosophy yake, coach Muhyiddin pia alikuwa na philosophy yake, coach Ken alikuwa na philosophy yake, na kocha mpya ambaye ni Kasambungu naye anakuja pia na philosophy yake. Na kazi ya mpira inaga hainaga shortcut. Philosophy yoyote ile ikileta result, ngoma inapaa juu. Na philosophy yote ile isipoleta result, hata kama ilikuwa philosophy nzuri, utasikia kocha amemresign, kocha amekuwa. Kusema philosophy yote naweza nikasema ni nzuri, sababu kama inaleta result nzuri, na kama ileti result, lakini mpira ni ule ule mmoja ambao tunaocheza. Naam. Heywood, sijui utaendelea ama niulize swali lingine. Kabla uulize swali, nilikuwa nataka, niliona swali liliulizwa Justin, chakula gani anachokipenda, lakini naona nishalijibu swali hilo. Wale aliuliza Justin anapenda sima na omena. Unajua Justin kule kwao anaishi karibu na Lake Tanganyika, katika mji ambao unaitwa Bunyenzi kama sijakosea, huko Burundi, huko Bunyenzi. Ni kama Bunyenzi ni kama pwani huko kwetu. Sasa kule kwao kuna wale samaki wadogo wadogo wale. Sisi huku kwetu tuwaita omena, lakini kule kwao wanawaita dagaa. Nao wewe kama umeishi huku wewe. Nao ukimwekea Justin na tomato na kitunguu kidogo, anaweza ramba kabisa hiyo. Ramba kabisa. Sana sana. Sasa bwana Justin, kuna rafiki yangu aliuliza swali, na swali hili kidogo litakuwa gumu, lakini na feel pia ni jema nikikuuliza kwa sababu watu wengi huuliza. Niko na rafiki yangu, mentor wangu, alikuwa boss wangu, rafiki yangu Wilson Oburu, ambaye ndio kipa trainer size, ambaye ndio yeye ndio ameshikilia kutrain makipa. Je, mazoezi yake unayoonaje? Kwa kweli kusema kuwa muwazi, nafikiri sio hata mimi tu nimeyaona, nadhani hata mafans pia wameona umuhimu wa mazoezi ambayo tunafanya kwa sasa. Unajua mazoezi yote ni mazuri, lakini kuna kuwa na yale specifically. Unajua kila kipa huwa na weakness yake, na kuwa na anakuwa pia na strong point yake. Labda niseme kidogo, trainer ambaye alikuwa before alikuwa anatumikia, nyinyi wote mnatumika generally, lakini Wilson Oburu ambaye ni kocha goalkeeper trainer wetu wa sasa anatumikia kila mtu na weakness yake. Yani kama ndiko maana yuko na weakness ya hiki, ndiko maana atafanya hiki. Kama huyu mwingine Michael wa nyiko na weakness ya hiki, atafanya hiki. Kama Matano yuko na weakness ya hiki, atafanya hiki. Ila pia anachanga pia kuendesha pia na zile strong points zenu. Yaani sio tu ile mazoezi unafanya tu mazoezi mtoke zoezi training mmechoka, mwaenda mbio. Yaani anatumika kila kitu na kwa mpango yani. Kweli kabisa. Mimi nampa heshima sana Wilson, na wakati wa corona mwaka jana tulifanya sana outreaches za makipa.
na mimi kama mmoja wa wazungu wanasema testimony. Hapa mtaani kwetu tuko na timu yetu inaitwa Free Town FC. Tulikuwa na kipa wetu anaitwa Abdul, nadhani unamjua kwa jina Degea. Sio kama mkumbuka huyo kijana. Degea alikuwa kipa trainer, alikuwa mchezaji wetu namba 2 hapa Free Town kwa makipa. Na amenipa sifa sana. Sio kama anipata hivi sasa. Naona bado napata network yake, bado naona iko na saumu kidogo. Na kama testimony Degea alikuwa na kipa namba 2 hapa Free Town FC. Na baada ya kupitia ile mafunzo ya Wilson, saizi amini usiamini, Degea ni mgumu sana kumtoa kwenye kipa. Na Degea uniambia Wilson ako na mazoezi interesting sana, ambao ndio italeta kwa swali langu la 6. Ningependa kukuuliza katika mazoezi ni zoezi lipi ambalo unalienjoy sana wewe kama kipa? Sio kama umempata Justin. Japata vizuri, na ulikuwa unaulizaje? Nilikuwa nauliza katika mazoezi ya kipa ni zoezi gani ambalo unaenjoy zaidi? Unajua zoezi yote wewe sema mimi nakuwa na enjoy hii wala hii. Zoezi yoyote ile ambayo ina mafaa kwangu lazima ni enjoy nayo. Na unajua kwenye goalkeeping department zile zoezi ambao sana sana zitaleta mafaa huaga ndio zinaletaka stress sometimes, hata na hasira. No, ile yenye mafaa zaidi inaleta hasira sana sana, kama zoezi za reflex. Zoezi muhimu ukipiga kwa game, kila mtu anapiga mikono, lakini kwa training uione kwa game inakuja kama rais. Kwa training hadi inakuletea hata hasira. Wewe unajua mtu anakupigia bola hapa kwa 1 meter, 2 meters hapa na shoot ama negonga na kuchezeshia boli, yani unecheza kivingine vingine ambao sio kisi ulikuwa unafikiri utacheza. Lazima tu sometimes utakasirika, sometimes utaumia, lakini ina mafaa yake. Ina maana hakuna training kwa goalkeeper kwa goalkeeper ambao ndaweza ikasema kivyangu mimi eti na enjoy sana na hii. Training yote ambayo ina mafaa kwangu na enjoy nayo. Iwe ni ile ambayo inanifurahisha, iwe ni ile ambayo hainifurahishi, sababu kuna zingine exercise paka utasema ah, ni kama nataka kuboeka vile, lakini inakuwa na mafaa yake ukiingia deep kwa hiyo. Kweli kabisa. Asante sana. Kabla nipate tamaa maji, ningependa kukuuliza pale uwanjani pale katika mazoezi, ni mchezaji gani ambaye ukupatabu sana? Kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi pale Bandari. Nani ukupatabu sana? Yaani anakupigia mashoti ya kilo mbili mbili. Kwanza nisiwape sifa sana. Sema tunapatianaka tabu, sababu inakuwa hata ni competition. Leo wewe fulani ufungi, hata nikimtaji kwanza. Lakini ni wengi tu, sio mmoja. Nikitaja mmoja nitakuwa nadanganya. Unajua? Huyo nani huyo? Ni wengi. Hapa siwezi nikawataja. Wala nikiwataja nitakuwa nataka kutoa siri yetu bana. Lazima wao wanaziona tu kwenye magemu. Naweza nikawataja hapa fika kwenye magemu wakaanza ku notice fulani. Hapa sitaji hata mmoja. Lakini mimi nishamtambua. Labda nipishe mwenzangu James nikipata tamala maji azidi kukuchambua kidogo. Naam, asante sana Heywood. Ndikumana natufurahisha sana, nasema hataki kumtaja yeyote. Anyway, tunamwelewa. Swali lingine ambalo niko nalo ni Ndikumana, umetuelezea kuwa umechezea ligi ya Congo, umetaja San Eloi Lupopo, na umechezea pia Burundi. Na sasa kwa sasa ulichezea Sofapaka hapa Kenya, sasa hivi unachezea Bandari. Kuna tofauti gani kubwa katika hizi ligi tatu? Katika hizi ligi tatu, nikianza kwanza ligi ya Burundi, ukienda ta Europe, kuna ligi ya Ufaransa, kuna ligi ya Spain, kuna ligi ya England. Ukikompea ligi ya England na Spain ni vitu vili tofauti. Spain ni bole ya yombi, haitaki nguvu sana. Ni kama pia hata Ufaransa. Sababu unakuta kuna kosa ambayo ikifanyika Ufaransa wanapiga whistle, lakini ikifanyika England hawapigi whistle. Ndio kwanza tofauti ya ligi ya Burundi na Kenya na Congo. Ligi ya Burundi wanatumia technique sana.
wanatumia technique sana, alafu pia unacheza ni vijana wengi, yani wanaanza cheza Premier League wakiwa bado wana miaka midogo, na kabisa kijana na talent, na hapo hapo wanampa confidence, anaanza direct Premier Division, tofauti na hizi ligi zingine. Ligi ya Kenya na ya Congo pia ni kama zinataka kuwa the same kwa competitivity, zinataka kuwa the same, ila tofauti kidogo. Ligi ya Congo, hata wakati nakuja kucheza ligi ya Kenya nilikuwa nasema ligi ya Congo ni ngumu sana kuliko ligi ya Kenya, lakini nilipofika ligi ya Kenya nakuta kumbe ligi ya Kenya ni ngumu kulizidi ligi ya Congo. Hata mimi nilikuwa natembea na hiyo kitu kwa kichwa nikisema ipi Mazembe wanaenda makaf, wanafika hadi ma final, wanacheza ma quarter final za Champions League, wanachukua Champions League, wanachukua hii CAF Confederation Cup. Lakini ukikuja kutazama tofauti ni kwamba ligi ya Kenya ni kama naweza nikasema timu zote kwanza zina sponsor. Ina maana timu ikiwa na sponsor lazima italipa wachezaji mshahara vizuri, lazima players watakuwa kwenye kiwango kizuri, lazima kutakuwa competition fulani kwanza kwenye timu. Ukitazama ligi ya Congo kuna zile timu za wanaita Premier Zone, za first zone, na kuna zile za second zone. Yani mara nyingi unakuta zile timu za first zone, mfano TP Mazembe ikicheza na timu ya second zone, mfano kama vile ma Simba za Kolwezi, kama ma AS Bantu, mfano ma Bukavu Dawa, unashajua tu kama Mazembe itafunga, yani chance ndogo ndio wanaweza wakapata hiyo draw, tofauti na Kenya. Kenya haujafunga game, haujasema nimefunga. Timu ya mwisho inafunga timu ya kwanza, timu ya pili inafungwa na sijui na timu gani. Yani unakuta competitivity ya ligi ya Kenya na ligi ya Congo tofauti sana sana sana. Naam, nimekupata. Na nadhani ni kweli, manake timu ambazo tunazozisikia siku hizi Congo ni AS Vita, TP Mazembe, Saint-Eloi Lupopo. Kitambo kulikuwa na inaitwaje hii timu tulipatana nayo Sekafa, ilikuwa imealikwa Sekafa lakini haikuja, Motema Pembe. So hizo ni timu ambazo kitambo kidogo zilikuwa na sifa. Swali lingine ambalo ungependa kuuliza, manake umetaja mambo ya CAF, bado tuko katika mashindano ya Betway FKF Cup ambayo kuna msimu fulani tulitumia, wakati ilikuwa inaitwa Sport Pesa Shield, tulitumia mashindano hayo ili kwenda kucheza mashindano ya CAF. Na ilikuwa ibaki mechi moja tu ndio ilituzuia kuingia katika hatua ya makundi ya CAF Confederation, ile tulicheza na Horoya. Kwa hivyo sijui kama katika kambi mna matazamio gani na matarajio gani kuhusu sisi timu kama Bandari ku qualify kuingia katika mashindano ya CAF msimu huu, kwa sababu last time tulikuwa kukakuwa na tashwishi kidogo. Kwa hivyo Kenya hatukupeleka mwakilishi wa Confederation, na bado nadhani mafans wengi wa Bandari wanatamani sana. So labda kama klabu, kama timu, mna matazamio yapi mwaka huu kuhusiana na CAF Confederation? Nadhani wakati ulicheza CAF Confederation, kila mchezaji aliona matunda na akuonja tu, aliala matunda akasikia, na kulikosa kitu kidogo tu tuingie group stage. Na ndio maana hata mwaka huu tena sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza kusema sijakuwa na mawazo ni nini nafikiria kuliko kutokana na CAF. Mchezaji wote mwaka huu yuko na ile determination ya kurudi tena pale CAF, na sio kurudi tu kucheza zile round, ni kurudi na kuendelea kufanya mazuri, kuvuka mahali ambapo tulikuwa tumeshia kule mwaka jana. Asante sana. Acha nirudishe Heywood, najua ashapata tamala maji, sijui anapenda sana juice. Leo sijamuona na juice leo. Kama energy drink. Funga bana. Mwezi Ramadhani huo, funga bwana Heywood. Mimi ni Mkristo bana. Hata Wakristo pia ufunga. Alafu unapo alafu labda pia tunazambia mashabiki kama wana maswali yote kuhusu Ndikumana watuulize, tutayaona hapa Facebook na tutawataja tu tunapoendelea na show yetu. Heywood, karibu.
Kweli kabisa. Naona Justin anabidii ataka mimi nifunge. Je, Justin unataka nikufe? Mbona sisi hatujafa bwana? Sisi wengi Justin, tuna train na tunafunga bwana na hatujafa, hatujakuwa chochote. Wacha nitajaribu kuanzia saa moja mpaka saa nne. Haya, polepole. Polepole ndio mwendo. Justin, kuna swali moja muhimu sana ambalo niliulizwa, nimeliona katika ubaya aliyenitumia hilo swali, amenitumia katika inbox yangu. Justin, wewe hupenda kusema wewe ni the eagle. The eagle himself, Justin Ndikumana. Ni nini kilikuchangia mpaka wewe kuwa eagle? Kina Cristiano Ronaldo ni goat, lakini wewe ni eagle. hebu tujuze. Unajua katika minyama pia ambao wana nguvu, wanakuwa na roho ngumu ya kupambana, eagle pia yuko ndani. Na unajua football ni kama jungle. Unakuwa na mambo yote, kuna maupepo, kuna nini. Sasa panapokuwa upepo, eagle huwa atishike na huyo upepo. Vinginevyo kwanza anatumia huyo upepo ili kupaa zaidi na aone mbali na kwenda pia kufight kwa hicho kitu ambacho alikuwa na malengo nacho. Hiyo ni kitu ambacho kilinivutia sana kutokana na mnyama huyo. Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Je, sijui mimi nitakuwa nani hapa? James, wewe na mimi ni wa mnyama gani kama Justin nashakuwa eagle? Wewe naona nkobe, manake watu wamfunga bado wala tu. Kweli naona nitakuwa kobe. Sasa Justin Ndikumana, wewe ni raia wa Burundi. Burundi na Kenya ni nchi jirani, ingawa si karibu sana. Ulipokelewaje hapa Kenya na especially hapa Mombasa? Reception imekuwa vipi? Wakati nilipofika Kenya kwa kweli, reception ilikuwa nzuri zaidi. Hata mara mingi mimi hupenda kusema Kenya ni nyumbani kwangu kwa pili, sababu hata mazingira yake, mafanzi wake jinsi wanapenda mpira, pia vile vile mafanzi wake pia jinsi wanapenda wachezaji, timu zake pia vile zinashika wachezaji, kwa kweli ni kitu ambacho kilinitaki sana. Kwa maana mara mingi hata mimi huoga nasema Kenya ni nyumbani kwangu kwa pili yani. Kweli kabisa. Na hapa Mombasa, umepoanaje? Labda umekaribishwa vyema? Hata Mombasa pia nimekaribishwa vyema. Unajua nilipokuwa nasemea Kenya, unajua Sofapaka ni timu haina mashabiki wengi. Nikiongelea mashabiki nilikuwa na maanisha mashabiki wa Bandari, sababu Bandari ndio ina mashabiki wengi kuliko Sofapaka. Kweli, kweli, kweli. Na una maintain vipi hii life ya kuwa wewe ni wa Burundi na unacheza mpira Kenya na uko na family? Mimi nimerealize niki na kufuata sana katika social media zako, na nimerealize wewe ni family man. Sijui kama wanipata hivi sasa. Nakupata vizuri. Hivi nakupata. Nakupata. Ulikuwa unaulizaje? Nilikuwa nauliza labda mashabiki wetu wanajiuliza una maintain vipi communication na familia yako? Unajua ni mchezaji ambaye ni unatoka nchi jirani na unacheza mpira hapa Kenya, na mpira uchukua time sana. Naweza labda maliza mwaka mzima hapa. Na hiyo ni challenge. Na mimi najua hapa Bandari tuko na mafans from different borders. Sio kama wanipata sasa. Bado kidogo. Wanipata hivi sasa. Lakini swali tumekuwekea hapa chini. Sio kama umeona swali hapa chini. Nasema? Naam. Una maintain vipi communication na familia yako? Naona mpotea kidogo Justin. Naona labda ako na hitilafu za kimitambo. Justin alijiunga nasi mnamo mwaka wa 2019 ambapo tuliachana na Faruk Shikalo akienda zake Yanga, ndio Justin akakuja. Namuona asharudi. Karibu sana Justin. Sijui kama unipata hivi sasa. Hivi unanipata? Nilikuwa nakuuliza wewe ni mchezaji wa kutoka nchi ya Burundi.
Na una maintain vipi communication na familia yako? Nimekuwa nikifata social media handles zako, na nadhani mhariri wetu ataziweka hapa chini ili mafans waweze kukufata. Una maintain vipi communication na familia yako kupita hizo nchi mbili? Naam, unajua kila kitu kwenye life ni kupanga tu. Japokuwa mtoto anasoma, sababu saa hii na mtoto mmoja, mwingine amefariki. Mungu amlaze mahali pema peponi, alifariki tukiwa kafu pale. Mara mingi unajua ilikuwa nafika kila after 3 months ama 2 months naenda national team, nikienda national team napata hata siku moja siku mbili ya kuonana na family, lakini ikitokea sababu huku Kongo watu wanasoma kuanzia mwezi wa 9 hadi Disemba, wanapata rest, wanapata vacation ya 2 weeks. Akipata hiyo vacation ya 2 weeks lazima wananifika Mombasa. After tena wanaendelea tena, kama ni ikifika tena pale April wanapata tena vacation ya 2 weeks, nakuja tena Mombasa, wanaenjoy pale mabichi za Mombasa raha, unajua tena kama kawaida. Hiyo vacation tena ikiisha ikimalizika wanarudi nyumbani. Kama vacation hiyo between hiyo Septemba na Disemba, hapo katikati kama kunakuwa hakuna safari yoyote ya national team, unaweza unaita wife anakuja anafanya hata 1 week, pia anarudi nyumbani hivyo na hivyo yani. Na mara nyingi sana ni kwa njia ya simu. Vizuri kabisa. Enda kwa familia, ningependa kusalimia familia yako. Nimekuwa na nafasi kwa kukutana nao na familia nzuri sana. Na wewe ni kielelezo bora sana katika wachezaji wetu ambaye umeweka familia yako wazi. Hata katika kupanga kipindi hichi tulikuuliza kuwa tunaweza kukuuliza maswali kuhusu familia yako na ulikuwa open. Hicho ni kitu kizuri sana. Na ningependa kukupongeza kwa jambo hilo. Na kama tunakaribia kumaliza show, kabla nimpatie James nafasi akuulize maswali yake ya mwisho. Kuna makipa wadogo sana ambao ni mashabiki wetu. Labda ungependa kuwapatia mwelekeo gani wakitaka kuwa kipa wa kuheshimika na wa kutambulika kama wewe? Ungewapatia wasia gani? Sababu hata mara mingi unakutaka nikiwa Mombasa, mara mingi huwa si treni tu na timu. Kuna time tunaenda rest, mfano tulitreni asubuhi, jioni, na mtemu nachukua siku wawili, tatu, treni, hapa pia usia. Unajua kazi ya goalkeeping ni kazi nzito sana. Sio nyepesi kama vile labda watu wengine wao wanachukulia. Kazi nzito sana ambayo inaomba kitu cha kwanza ni kuipenda kwanza kabla ya kila kitu. Akiipenda hata kumbana ile mamitiani nyingine yoyote ile inakuwa sio rahisi kwa. Unajua goalkeeper wowote ule ate kwe training anapofungwa bao wanasikia uchungu sana sana sana. Hasa akipigwa bao moja uchungu, akipigwa la pili uchungu plus uchungu, akipigwa la tatu uchungu plus uchungu plus uchungu, inaweza kukusukuma hata ukaacha. Sasa ndio maana ni kazi ambayo naomba kwanza kuipenda. Sio mmoja na striker anaweza akamiss bao, kwani atasikia uchungu, lakini sio ule uchungu kama vile ambao goalkeeper anakufungwa ama anapofanya mistake. Ndio nakutaka hata kuna wengine kama upendo wake kwa hiyo kazi ulikuwa ni mdogo mdogo ambao ulikuwa hujaiva sana, akifanya mistake anafungisha, mistake ya kufuata wengine hata wana stop career yao. Naona. Sasa mimi nafikiri usia wangu mkubwa kwanza ni kuwaomba kwanza waipende sana hii kazi, sababu kwenye maisha ama kwenye kazi yoyote, sio kila siku mambo yatakuwa yanaenda vile unavyohitaji ambavyo yatakupa furaha. Kuna siku zingine mambo yatakataa, na yanapokataa, sababu una ile upendo na ile roho ya ujasiri, utaendelea. Alafu pia kazi ya goalkeeping inaomba discipline ya hali ya juu. Napoongelea discipline, sio tu maana eti usitukani mtu. Unaweza ukaheshimu dunia nzima, lakini kwenye kazi yako huna discipline. Yaani ni kaneno kadogo, lakini kana tukisema tunaweza kachambua hapa, tunaweza tukaanza leo mpaka kesho. Kisi yako ya kulala, unakula vipi? Unafika mazoezi time gani? Unakula time gani? Unatembea vipi? Unapumzika vipi? Simu yako unaitumia vipi? Simu ni yako, lakini ukitumia pia vibaya inakuwa mbaya. Na ukitumia vizuri pia inakuwa nzuri. Hizo zote ni mambo ambazo lazima uziweke kwenye mpango kama unataka kwenda pia kuwa goalkeeper wa hali ya juu. Na naomba pia kufunga masikio, yaani kufunga mdomo, kusikia mengi, kuona mengi.
na kuongea madogo. Sababu ni kazi ambayo goalkeeper kwanza after watu wanasema goalkeeper usifike, lakini naweza kusema goalkeeper hana sifa. Unaweza kupiga masave hata 100 lakini dakika mwisho kafanya mistake moja ikaribu ile masifa yote, masave zote zilifanywa na hawatakumbuka. Striker anaweza kafunga bao moja watabaki wanamkumbuka eh hey, hii bao yake, lakini kipo unaweza ukasave penalty hata ngapi ukapitisha timu ukapitisha timu, lakini siku ulifanya mistake moja ile mistake yako watabaki wanaikumbuka miaka yote, lakini ile ile zile save ulifanya watazisahau. Ndio maana ni kitu inaomba roho ngumu, na mara mingi kwanza goalkeeper ajifanye sio mtu kujifanya zile vitu za useme usharo ama kufanya usauta. Yaani kwa kifupi ni kama ni hayo. Kama tutakuwa ni vyema kabisa, vyema kabisa. Kabla nimalizie, James labda una la kuongezea. Pati vizuri James. Naona mikrofoni yako umeizima kidogo. Oh, samahani, samahani. Si mnanisikia sahihi? Nakupata vizuri kabisa. Yes, so nilikuwa nasema ningependa tuwatambue mashabiki ambao wame comment kwa live stream yetu. Huwa ni kawaida yetu kusoma maoni yao na maswali yao, kwa hivyo ningependa tusome kidogo hapa hivi. Tuko na Abdul Naftal tulikuwa naye siku ya kwanza, naona akosagi show zetu za Jumapili, anasema tuko ndani. Alafu kuna Said Habib anasema Ndikumana, alafu kama anapiga makofi hapo nadhani. Alafu moto huo. Oh moto eh, anasema Ndikumana moto sana, yani moto uko mbali. Alafu tuna mrembo hapa anaitwa Jen anasema nangojea Gor Mahia vs Bandari. Huyo nadhani anapenda timu kubwa, anapenda mechi kubwa kubwa huyo, anasema anasubiri sana Gor Mahia vs Bandari. Alafu anajibiwa na Oyo. Oyo anamjibu anamwambia Gor haiwezi kitu dadamu. Do. Hiyo ni mjadala mkubwa sana. Justin Ndikumana, hizi mechi zetu na Gor Mahia huwa zaletwa shangwe sana. Wewe ambaye uko pale uwanjani, hebu tujuze. Samahani. Naona hujanipata. Wanipata sasa? Sijui kama wanipata. James, hizi mechi zetu na Gor Mahia huwa ngumu sana. Naona hata wakati tukikaribia mechi zetu kucheza na Gor Mahia, mafans wa Gor Mahia huja mpaka kwenye kurasa yetu hapa. Na sio siri, Bandari versus Gor Mahia ni game kubwa sana nchini. Hata nakumbuka hii iliyopita ilikuwa live kwenye TV. Justin Ndikumana, wanipata sasa? Nakupata vizuri. Vizuri. Kama wewe ni mchezaji ambaye uko kwenye uwanja wakati wa hizi game za Bandari na Gor Mahia, hapo ndani wa kukoje hapo? Manake hichi kijasho huwa pia sisi chatupata. Chuka umenipata? Ndio hajanipata. Kidogo anaya. Acha tuende. Umenipata sasa? Bado. Pole sana. Acha tuendelee na comments zetu James. Nitamuuliza akirudi kwenye mitambo. Okay, so tuna Jen bado amekuja anasema watateleza kwa mafuta yao tu ya Bidco, hamna kitu hapo. Nadhani alikuwa anaongelea vile tumetaja mechi yetu ya Bidco ambayo ndio ya kwanza sasa hii ndio tutakaoanza nayo. Kwa hivyo Jen anasema lazima wateleze tu. Sasa sisi nani tukatae? Alafu tuna Kaloleni Warriors FC wanasema Bandari ndio kusema team talents. Nashukuru sana Kaloleni Warriors FC, pia nyinyi tunatakia kila laheri katika mechi zenu na tunatarajia siku moja pia mtapanda mje ligi ya juu, ndio pwani pia tuwe na timu nyingi. Naam. Abdul Naftal anarudi anasema Justin Ndikumana akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama, alafu kwa mabano anaweka Bernard na wenzake, ni Bernard Odhiambo ambaye ni naodha wetu, akiwapangia majukumu kuhakikisha hali ya usalama inakuwa shwari kabisa. Kwa hivyo huyo anamsifia Ndikumana kwa uwezo wake wa kupanga majukumu hapo nyuma na kutengeneza defense. Anaitwa Abdul Naftal. And then tuna Benjamin Kasindi anasema Justin Ndikumana big goalkeeper. Anamsifia anasema goalkeeper wa hali ya juu.
Anarudi tena Benjamin Kasindi anasema toka Kongo na msalimu Justin Dikumana. Naona leo tuko international pia tuko na mafans kutoka Kongo pia. Sijui kama unamjua huyu Dikumana Benjamin Kasindi ama mtoto anafuatilia. Ndio namfahamu. Namfahamu pia alikuwa secretary pia wa timu ya Ose Muungano ile nichezea pale Kongo Bukavu. Sasa hii ni mheshimiwa mbunge huko nchini DRC. Kwa hivyo ni mbunge huyo aswa. Naam, sasa ni mbunge sasa. Anatumia honorable. Vizuri sana. Benjamin Kasindi, bienvenue wa Bandari FC. Nisiendelee zaidi wengine watapotea. Uko na Hit manager Ali Abdallah amekuja anasema Justin Dikumana, habari ya Ramadhani? Saumu iko sawa. Naona Justin haja kusikia, lakini atasoma hapo chini. Naam. Ali Abdallah ni kit manager wetu, jamaa mmoja msafi sana. Sisi upenda kumuita pamse. Ni jamaa ambaye ana support Liverpool sana. Anaipenda timu yake ya Liverpool, na iwapo leo ile timu yetu ya Manchester itapigwa bao, basi siko salama. Naam, haya tuna Mesha Kisenge, na mwitaga Papa Kisenge. Huyu yuko katika kamati ya kuchagua player of the month ambayo ilianzishwa tu majuzi hivi. Ni mwanahabari na pia yuko katika hiyo kamati ya Football Kenya Federation ambayo wanahusika na kuangalia wachezaji wa ligi na kuchagua mchezaji wa mwezi. Anasema habari zenu wadosi, salimiani bwana Justin. Justin umesalimiwa. Alafu Ali Abdallah anarudi. Ali Abdallah amerudi tena kit manager, anasema mimi ni Alabiza, kit manager wako wa Bandari FC. Anakuambia Justin, nakutambua kabisa ukiwa langoni kwako, huwa sina wasiwasi, wewe ni Burundi One kwetu. Safi kabisa. Naam. Anarudi tena Benjamin Kasindi, mheshimiwa huyu mbunge wa Kongo, anasema thanks bro. Very much welcome. Wafaa umwambie Kifaransa. Next time. Uyongere Kifaransa anakusikia. Ananisikia. Okay, Benjamin Kasindi. Kifaransa. Merci beaucoup de vous suivre. Ça nous fait plaisir. Merci beaucoup. Jen Wamuyo amerudi anasema expressions jamani. James ati huyo ni mbunge kabisa. Jen Wamuyo, hapa tuko kazi hapa. So lazima pia expressions endane na maneno ambayo tunaongea. Kwa hivyo nadhani kwa sasa tumemaliza comments za mafans, na bado kama dakika 3 tu tumemaliza saa 1. Kwa hivyo ningependa kurudisha tena usukani kwa Heywood atuelezee kipi kinachofuata. Naam, sijui kama Justin amerudi tena ama bado anapata hitilafu za mitambo. Justin, unanisikia sasa? Sidhani kama ananisikia. So ningependa kurudisha shukrani kwa mafans wetu wote ambao wamejumuika nasi siku ya leo. Na nashukuru pia kuwa ligi wiki ijayo itarudi. Kwa hivyo kutoka kwa mimi na the entire Bandari FC media team, tungependa kuwashukuru, mzidi kutufuata. Mfuateni Justin pia, naona handles zake zimewekwa hapo. Justin Dikumana, sijui kama unanisikia hivi sasa. Nakusikia vizuri. Labda kabla nimalize swali langu la mwisho kabisa. Watu labda wanashangaa kwa nini Justin anaongea Kiswahili safi sana hivi. Hichi Kiswahili ulikisoma huko pwani ama kiko huko Burundi pia? Naona hujanipata. Lakini mpenzi mtazamaji, tukaribia kufunga kipindi chetu. Tuwashukuru kwa kutupatia muda wako. Tutazidi kufanya mahojiano kama haya. Zidi kutuengage katika comments, tuambie nani ungependa kumuona na maswali yako. Nadhani tumejibu maswali mingi ambayo tuliyapata katika wiki hii. Na wiki inayokuja na wiki inayofuata ni wiki za mpira. Atashukuru kwa mpira umerudi, na tungependa kuomba mumfuate Justin katika mitandao yake ya kijamii. Na ndio hizo zimewekwa hapo katika screen yako. Sijui kama Justin unanisikia.
naona amepotea. Na kutoka kwangu na timu nzima ningependa kusema shukrani. Labda James umalizie kabla tumalize kipindi. Pia mimi ningesema nashukuru sana kwa watu wote ambao wamejiunga na sisi. Tumejumuika vizuri, tumesikia mengi kutoka kwa Justin Ndikumana, na alivyotuelezea anasema ana mengi zaidi ya kusema ambayo hawezi kuyasema hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana pia kwa uwepo wake, kwa kutusaidia kujibu maswali ambayo mashabiki walikuwa nayo. Na I'm looking forward to show yetu ya weekend inayofuata Jumapili. Hopefully michezo ikirudi pia burudani, tunasubiri burudani sana. Kwa hivyo michezo ikirudi pia tutakuwa tunaendelea zaidi kufanya analysis. Hiyo ni issue ambayo tulikuwa tumesema, tutakuwa tunaangalia, tunaleta pia wageni kufanya uchanganuzi, kuchambua mechi zinavyoendelea na wachezaji wamecheza vipi na mambo kama hayo. Kwa hivyo nashukuru sana kutoka kwangu. Safi sana. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho. Hapo ndio tamati yetu. Na tungependa kurudisha shukrani kwako na kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah tuonane Jumapili ijayo.